Je, unataka mimba ya mtoto wa kike? Na katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuzungumzia dalili za mimba ya mtoto wa kike. Hii ni science tips. Tukianza na dalili namba moja. Dalili namba moja ya mimba ya mtoto wa kike ni tumbo kuwa juu. Kwa kawaida wanawake wana matumbo ya aina mbili. Kuna tumbo ambalo linakuwa limelalia kwa chini na kuna tumbo ambalo linakuwa limelalia kwa juu. Kwa imani zetu tunaamini kuwa tumbo ambalo linakuwa limelalia juu huwa linakuwa ni mimba ya mtoto wa kike. Hivyo basi unapo tumbo hili limekaa kwa juu, basi ujue una mimba ya mtoto wa kike. Dalili namba mbili ya mimba ya mtoto wa kike ni kuangalia mapigo ya moyo ya mtoto. Endapo daktari akiangalia mapigo ya moyo ya mtoto na mapigo hayo yakawa kuanzia 140 kwa sekunde, basi inasadikika ni mtoto wa kike, kwa sababu mtoto wa kike au mapigo ya moyo ya mtoto wa kike huwa yako haraka zaidi ya mapigo ya moyo ya mtoto wa kiume. Na dalili namba tatu ya mimba ya mtoto wa kike ni mwanamke kutokwa na chunusi usoni. Tunafahamu kwamba au kawaida ni kwamba mimba ya mtoto wa kike huwa inazalisha homoni nyingi sana za uzazi kuliko mimba ya mtoto wa kiume. Uzalishwaji huu mkubwa wa homoni katika mwili wa mwanamke husababisha mabadiliko makubwa katika mwili wa mwanamke, kwa mfano kuharibika ngozi na kuharibika vitu mbalimbali vya mwili, kwa sababu kuna uzalishaji mkubwa sana wa homoni. Kwa lugha ya Kiswahili tunasema mtoto wa kike huwa anachukua sura ya mama yake, na mama yake kumwacha ameharibika. Dalili nyingine ya mimba ya mtoto wa kike ni kuongezeka kwa magonjwa ya asubuhi. Tunaposema magonjwa ya asubuhi, haya ni magonjwa yale kama kichefuchefu, kutapika na kujisikia vibaya. Magonjwa haya ni magonjwa yanayoshika wanawake asubuhi. Kama tulivyosema, mimba ya mtoto wa kike inakuwa na uzalishwaji mkubwa sana wa homoni, ambapo hali hii husababisha kuongezeka kwa magonjwa asubuhi. Mwanamke atatapika sana, atasikia vichefuchefu sana. Na hizi ndio dalili za mimba ya mtoto wa kike. Uonapo dalili hii, basi hongera, una mimba ya mtoto wa kike. Na hii ni video yetu inaelezea dalili za mimba ya mapacha. Hakikisha umegusa skrini kutazama video hii na kuweza kujifunza dalili za mimba ya mapacha. Asante, na kama ni mgeni katika channel yetu usisahau kusubscribe.